Leo ni siku ya Karume, Karume Day. Ni miaka 49 tangu mzee Karume alivyouawa au alivyoaga dunia tarehe 7 ya mwezi wa 4 ile mwaka 1972 siku ya Ijumaa. Ukizungumza Tanzania leo unamzungumza Karume. Sababu bila Karume Zanzibar na Tanganyika kuungana tusingelipata muungano tulionao. Ukizungumzia muungano unamzungumzia Karume, ukizungumzia Tanzania, jina Tanzania, kuunganika kwa Tanganyika na Zanzibar ikaundwa Tanzania, hilo jina Tanzania asili yake mchango wa mzee Karume upo na mengine mengi. Kwa hivyo nitoe rai kwa mambo mazuri aliyofanya mzee Karume kwa kuwa tunamkumbuka leo, yaweze yakafundishwa vizuri kwenye kizazi hiki na vizazi vingine, kwa sababu matendo yake mema aliyoyafanya alipokuwa hapa duniani hata akafikia hatua ya kukubali kujivua urais wake, yani akiwa mamlaka kamili Zanzibar akakubali kuwa msaidizi wa Mwalimu Nyerere, ni jambo la kishujaa sana. Sio watu au viongozi wa siku hizi wenye uwezo wa kuwa na uthubutu mkubwa namna hiyo. Sasa kuna historia nzuri ya mzee Karume inafaa tuiendeleze. Matendo yake mema aliyofanya hapa duniani ni ungwana, ni utu, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya heri kwa dunia yetu na kwa Tanzania yetu. Kwa hivyo ni watakieni wote kumbukumbu au siku ya leo kumbukumbu njema na yenye kujenga Tanzania yetu zaidi kwa ajili ya mzee wetu Abed Amani Karume. Ndugu zangu wanahabari, tuliomba kukutana nanyi siku ya leo kuzungumza kidogo kuhusu swala la mzunguko wa tatu wa virusi vya corona. Na tutaelezea. Nianze na nitasoma leo, alafu labda kama utakuwa na maswali tutachangiana au tutashirikishana kuyasema au kuyajibu kama tutakuwa na uwezo huo. Afya ya mwili wa binadamu ina thamani kubwa kuliko utajiri mwingine wote. Afya ya mwili wa binadamu ina thamani kubwa kuliko utajiri mwingine wowote. Ndugu wa Tanzania wenzetu, bila ya kumumunya maneno, sisi NCCR Mageuzi tunaona kwamba Watanzania bado hatujajitambua ni kwa jinsi gani janga linalosababishwa na virusi vya corona linavyougusa na linavyoathiri utaifa wetu, hususan umoja wetu, amani yetu, uchumi wetu, udugu wetu, maadili yetu, tukitaja kwa uchache. Tunakumbuka kwamba tarehe 11 Machi 2020 shirika la afya duniani WHO lilitangaza rasmi kwamba ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona, yani COVID-19, ni janga la kidunia. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ugonjwa huu ambao hauna ubaguzi kati ya nchi zinazoitwa zimeendelea na nchi zinazoitwa zinaendelea. Hapa Tanzania, mzunguko wa kwanza wa janga hili la virusi vya corona tulianza kukabiliana nao mwezi Machi mwaka 2020 tukiwa pamoja kitaifa, mpaka pale baadhi ya wanasiasa walipoingiza misimamo yao ya kifedhuli ambayo haijawezwa kudhihirishwa kitaaluma hadi leo. Ndugu wa Tanzania wenzetu, mzunguko wa pili wa ugonjwa huu ulianza katikati ya mwezi Disemba 2020
ndio ulioonyesha waziwazi athari zake kwa umoja wetu wa kitaifa na hata kututia aibu kimataifa. Badala ya kukabiliana na janga hili tukiwa wamoja, kama kanuni za kukabiliana na majanga zinavyoelekeza, baadhi ya viongozi wa serikali, bunge, mahakama, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali, tukitaja kwa uchache, wameonekana hadharani wakiwa mstari wa mbele kutofautiana kisayansi namna bora ya kujilinda na maambukizi ya COVID-19. Ndugu wa Tanzania wenzetu, hii ni dhahiri: utaifa wetu, umoja wetu, udugu wetu, utu wetu upo mashakani iwapo tunashindwa kuonesha mshikamano hata tunapolazimishwa na uumbaji, yaani janga hili linalosababishwa na virusi vya corona. Ndugu wa Tanzania wenzetu, tunarudia rai yetu ya kwanza tuliyoitoa tarehe 17 Machi 2020 kwa kuitaka serikali isikwepe wajibu wake kikatiba na kisheria ya kutoa taarifa sahihi mara kwa mara ili wananchi tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa kuwa kirusi hiki ni kipya, wataalamu wanaendelea kutafiti mchana na usiku jinsi ya kupambana nacho, hasa kupata dawa na chanjo dhidi yake. Kazi hii inafanywa na wataalamu hasa wa sekta ya afya sehemu mbalimbali duniani. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya pili ni kwa serikali kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14. Naomba nirejee: kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya tatu ni kwa taasisi za dini. Nguvu kuu ya mwanadamu inatokana na utulivu wa fikra. Viongozi wetu hasa wa dini, hasa wale viongozi wenye taaluma ya dini, nasisitiza viongozi wenye taaluma ya dini, wanahesabiwa kuwa ni walimu wakuu wa jambo hili, hasa wakati wa majanga. Tunawaomba mshikamano wao kwenye hili. Leo hii kwenye uwanja wa tafiti, sayansi inakubaliana na imani za dini juu ya nguvu ya umoja wa binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya nne, tunaiomba serikali izingatie vipaumbele vifuatavyo: moja, kuzitaka na kuziwezesha kibajeti hospitali zote nchini kupima COVID-19. Mbili, wataalamu wetu wa afya wawezeshwe kibajeti kufanya tafiti kisayansi namna bora ya kukabiliana na janga hili ndani na nje ya nchi yetu. Tatu, serikali ishirikiane na shirika la afya duniani na mataifa mengine kuratibu upatikanaji wa chanjo ya kujikinga na COVID-19. Nne, serikali ionyeshe utashi wa kisiasa na wa kiuongozi. Narudia, serikali ionyeshe utashi wa kisiasa na wa kiuongozi kwa maneno na vitendo katika kupanga, kuratibu, kuelekeza na kusimamia kanuni za afya za kukabiliana na COVID-19. Kwa mfano, uvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kutumia vipokosi yaani sanitizer, kuzingatia umbali uliowekwa kitaalamu na kupunguza misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Ndugu wa Tanzania wenzetu, kwa kuwa
sisi ni sehemu ya dunia. Na nchi zinazotuzunguka ziko kwenye mzunguko wa tatu wa COVID-19. Narudia, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia na nchi zinazotuzunguka ziko kwenye mzunguko wa tatu wa COVID-19. Na kwa kuwa kuna kirusi kinachohisiwa chanzo chake ni Tanzania. Na kwa kuwa mataifa mengi duniani yenye kutambua thamani ya uhai wa binadamu wanashirikiana namna zilizo bora za kukabiliana na janga hili. Na kwa kuwa kanuni kuu ya kukubaliana ya kukabiliana samahani, kwa kuwa kanuni kuu ya kukabiliana na janga lolote ni kushirikiana na kubadilishana taarifa. Swali tujiulize sote, taarifa ya mama yetu Tanzania ziko wapi? Huu ugonjwa tangu umetangazwa janga la kidunia ni zaidi ya mwaka moja sasa, tangu tarehe 11 mwezi Machi mwaka jana. Taarifa zetu Tanzania ziko wapi? Data za janga hili ziko wapi? Takwimu za janga hili ziko wapi? Binafsi naomba tusipoteze muda wa kubishana juu ya data na takwimu kisabati. Mimi kama ni sabati nimezisoma kwa kiasi fulani, mimi ni mwandishi. Data sio takwimu. Katibu mkuu wa TEKI Dr. Charles Kitima alitoa data kwamba nina mapadri 25 wamefariki ndani ya miezi miwili, ni data sio takwimu. Na wala hakuendelea kufafanua kwamba hizi takwimu zinazotoa walifariki kwa hivi, huyu kwa level hii, hakuenda kwenye takwimu. Akashambuliwa kweli kweli. TLS walisema tuna mawakili kadhaa wamefariki katika kipindi, ilikuwa ni data. Kwenye takwimu ndio unaweza kusema kwamba frequency yake ilikuwa vipi? Wastani wake, yani average ilikuwa vipi? Mode ilikuwa vipi? Median ilikuwa vipi? Variance ilikuwa vipi? Standard deviation ilikuwa hivi vipi? Hizo ndio takwimu, that is statistics. Na sheria ya takwimu ipo ya mwaka 2015. Hakuna kuta mtu tu hata hesabu ajui hata 3 × 4 ni ngapi, anaanza kubishana kwamba hawa wametoa takwimu. Sheria ya takwimu tunaijua, na soma kile kifungu cha 20 cha sheria ya takwimu kinacho define nini maana statistics. Hapo kwenye mambo ya hisabati sio kila mtu ajifanye, tuheshimiane kitaaluma, lakini sio kila mtu tu anaibuka huko anajifanya kwa ili wafunge midomo yao. Kama ni sheria tunazisoma pia, lakini kwenye swala la hisabati, data ni nini? Takwimu ni nini? Data ukishazipata ukazichakata, sasa zile data ndio utasema nimechakata hizi data kwenye wenye umri kati ya hapa na hapa, eneo fulani wako hivi, kwenye hawa wameugua kwa kiasi hiki na hii wastani wao uko hivi, kati ya watu wazima tulionao nchini takwimu zinaonyesha baada ya kuzichakata data ziko hivi na hivi. Kuna tofauti ya data na takwimu kisabati, na sheria tulionayo ni ya takwimu. Afuatu wanatukana hata wajapolo ya serikali, inabidi waombe radhi. Na sasa iombe radhi kanisa Katoliki kwa kumtukana katibu wao mkuu. Kwa watendaji wa serikali walianza kutishia tishia. Nchi hii ni yetu sote, sio ya mtu mmoja. Watakwimu wapewe fursa na budget ya kuwawezesha kuielimisha serikali. Narudia, watakwimu wapewe fursa ya na budget ya kuwaelimisha na kuielimisha serikali umuhimu wa kukusanya data na kutoa takwimu hasa wakati wa majanga ya muda mrefu. Na kwa kuwa ugonjwa huu utatoweka tu endapo kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake, hivyo basi kwenye suala la uhai wa binadamu tusiingize utani au mzaha au propaganda za kisiasa. Naomba nirudie, kwenye suala la uhai wa binadamu tusiingize utani
au mzaha au propaganda za kisiasa. Janga ni janga. Virusi vya corona havina ubaguzi. Na wahenga wanatufundisha heri kinga kuliko tiba. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa maswali, nataja jina lako, ndugu yako na kuuliza swali. Karibu. Mimi ndo kula kutoka Yerevan TV. Mheshimiwa Matia, umeongea swala la serikali kuweza kuongoza utawala katika kupambana na COVID. Tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais jana kwamba kama serikali wanajiandaa kuweza kuilisha kamati ambayo italichunguza na kuja na way ambayo itatoa sasa njia kwa Tanzania iseme kama COVID ipo au not. Hili wewe umejionaje? Je, ni moja ya hatua ama kuna kitu nafikiri kamati hiyo inatakiwa kufanya mambo kidogo? Aniwe mkweli wa ukweli kutoka sakafu ya moyo wangu. Hili ni janga na kuna kanuni za kupambana na majanga. Na majanga zaidi ya 96% yanasababishwa na sisi binadamu. Mwaka jana mtakumbuka nilizungumza kwenye chumba hiki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya shirika la afya duniani kutangaza kwamba hili ni janga la kidunia. Tulikuwa wa kwanza kabisa kulizungumza, na leo hii tunazungumzia janga hili kwa mara ya 7. Tanzania tukazungumza, sisi sio kisiwa. Tumeona wanasayansi wanaitwa sasa, wanasayansi watakaoundwa eti wachunguze hapa Tanzania wakipiga nyungu. Sio kila anayejiita mwanasayansi ameelimika. Alafu uwezi ukakompromise professional integrity. Sasa wanasayansi kwa nini hawakusema ukweli? Yaani wanasayansi wale wale walikuwa wanatuambia tupige nyungu jana. Sisi tumesaini protokoli mbalimbali duniani. WHO wakasisitiza Tanzania kuhusu namna bora ya kuweza kushirikiana na dunia. Na niliwahi kusema bungeni na naendelea kusema hapa, sisi Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Hivi tunahitaji mpaka nani afe ndio tuzungumze? Ndio wanasayansi wakae? Wanasayansi gani sasa? Hao walienda kujenga vibanda vya kupiga nyungu kwa Muhimbili? Wanasayansi ambao wanajitokeza hadharani wanatoa takwimu hizi, utamwaminije? Mwalimu alisema trust, kuamini. Unamwangalia kiongozi, unamwamini kwa maneno na matendo. Leo hii tutamwamini yupi? Tunaenda kubeba wapi wanasayansi wengine wapya? Watasema ni mashinikizo ya kisiasa? Ndio nataka tuambie wanasayansi, sasa umecompromise your professional integrity kwa ajili ya mashinikizo ya kisiasa? Mimi ni mtaalamu wa majanga na nimesomea Holanzi. Tangu janga hili limeanza, nililielezea vizuri namna gani ya kupambana nalo kwenye non risk, non unknown risk and unknown unknown risk. Hii ni swala la professional integrity yangu. Kejeli zikawa nyingi tu, ufedhuli mwingi tu, tunagombania nini? Sasa hebu tu kweli uliza swali, Mheshimiwa Rais jana alizungumza. Na wiki iliyopita waziri wetu wa afya alizungumza
hatua za kwanza kuchukua kuhusu corona, kuvaa barakoa, kunawa mikono. Jana baraza lote lililokuwa pale Ikulu walikuwa wamevaa barakoa hata moja? Tuache utani kwenye masuala haya. Kama waziri mwezi uliopita, wiki iliyopita alisema watu wavae barakoa, anakosa awe mfano kuonyesha uvaji wa barakoa. Tunasubiri nani atuambie. Kwa hivyo haya masuala haya ya corona haya hayana rangi ya kisiasa, hayana rangi ya blue wala nyeupe, sio ya nyekundu, sio ya kijani, sio ya njano, hata ungetaja rangi zote. Virusi vya corona havina ubaguzi. Kwa hivyo mimi kwa hatua aliyosema Mheshimiwa Rais jana, sawa, tuone utashi wake wa kisiasa na tuone utashi wake wa kiongozi kwa maneno na matendo, namna ya kukabiliana na janga hili. Wenzetu wa Kenya tumeona wako kwenye mzunguko wa tatu. Nimefuatilia sana kitakwenda. Angalia Nairobi, angalia Kiambu, angalia Nakuru, mpaka Kajiado kuna mpakani na Arusha. Hali inavyotisha. Tuangalie nchi za majirani wetu. Angalia kuna Mzee Mseveni wanafanya nini? Wako kwenye chanjo, wakiongoza wao wenyewe. Wakina Uhuru Kenyatta, wakina Kagame, wao wenyewe. Tanzania tuko wapi? Tuko kwenye ujima? Are we serious? Are we serious? Jamani, rai, mimi ni Mtanzania. Naomba chonde chonde, naomba chonde chonde, toka sakafu ya moyo wangu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa Tanzania, kanuni kuu ya janga lolote, hii ni taaluma, mnakuwa kitu kimoja. Janga likishatokea mnakuwa kitu kimoja, timu moja. Mnapambana na lile janga. Mkishamaliza mtakuja kuulizana mambo mengine. Mwaka 2015 tulitunga sheria bungeni ya kuanzisha taasisi ya kupambana na majanga. Nenda mkasome sheria ya mwaka 2015, Disaster Management Act. Ile taasisi imeundwa mpaka leo. Ndio maana nimeanza kwamba uhai wa mwanadamu, afya ya mwanadamu, uwezi ukalinganisha na utajiri mwingine wowote ule. Hata ungesema una madini, una nini, afya mwanadamu ikishatereka afya yake, akishatoa uhai wake, hata ungeuza Tanzania yote uweze kurudisha uhai wake. Hata tunacheza na uhai wa binadamu, tunacheza na afya za binadamu. Yaani ingekuwa tu hata pale basi walivyokaa, immediately tuone pale msongamano ulikuwaje. Waziri anasema watu wasio kwenye, yani walikuwa kwenye msongamano kiasi gani? Wavae barakoa. Nani alikuwa amevaa barakoa? Na utashi wa kisiasa, uongozi. Mwaka jana tulipoanza kiuongozi wote kama taifa, tukawa pamoja, viongozi wa bunge na barakoa, spika na barakoa, mahakama na barakoa, huko kesi zikapunguzwa mahakamani huko, viongozi wa serikali wakawa naonyesha umimwalimu. Waziri wa afya wakati huo kila siku anaanza kuzungumzia kwa swala la takwimu, watu wanaozika waliofariki kwa covid wanajulikana. Hebu tujiulize kweli, unajua msiba usikie kwa mwenzako usije nyumbani kwako. Mfikirie ile familia waliofiwa na watu zaidi ya 7 kwa ajili ya covid. Leo yuko na Mwalimu Seif na urudishaji, na walienda hadharani wakasema hii ni covid. Watanzania wameangamia wengi. Alafu hata takwimu hatuna. Ili tushirikiane na wenzetu duniani namna ya kukabiliana na janga hili. Paka leo hatujafanya hata maamuzi kuhusu chanjo. Leteni basi chanjo. Nani ya chanjo, nani asiye? Hakuna hata kupima kwa hiari. Kupima tu kwa hiari. Ndio maana tunaitaka serikali itoe ruzuku kwa hospitali zote ili ziweze zikapima na iwawezeshe waweze wakapima covid-19. Ndio uhai namba moja, yani ndio, yani
jukumu namba moja la taifa lolote, la serikali yoyote, ni uhai wa raia wake. Ndio maana unasikia kama ni vitani mnakwenda wote. Kwa hivyo raia yetu, taifa lije pamoja, tushirikiane pamoja. Hapa tulipofika, aibu imetosha. Aibu imetosha kimataifa na humu ndani. Paka watu wengine wanaanza kuona aibu kweli, ni kujiita Mtanzania inakuwa ni shida. Tutaenda wapi? Tusipoteze tena muda wa maneno, tuende kwenye vitendo. Asante sana kwa kuniuliza. Wassalamu.